Kama kawaida, hii ni area ya mheshimiwa. Lazima mheshimiwa aende hapo akaribishe huyo aseka kwa mkutano wake. Lakini bunde si bunde, wakati mheshimiwa alikuwa anaingia kwa hiyo boma na tukaanza kurudishwa nyuma na wale makuns wale aseka alikuwa amehaya wakuja pale. Tuliposonga kidogo tukikaribia karibu na msikiti, au makuns wakakuwa karibu 40 wakatukujia. Sasa mimi na huyu mwenzangu, mimi nilishika mheshimiwa hivi kumrudisha nyuma, nikapikwa swap mbili nikaanguka chini. Nikapikwa ngumi nyingine moja nikaanguka. Sasa nilipoamka nilikuta sasa wamesharukia, wakati nimeachia mheshimiwa nafasi kidogo, wameruka kwa huyo kijana akachomoa kisu na akadunga mheshimiwa hapo kwa mkono ya kushoto hapo kwa roho. Na mheshimiwa akaanza kubleed. Tukaanza kumbeba kutoka hapo kumpikisha kwa barabara, ndio tukamweka kwa pikipiki hadi Mbale. Kisu alidungwa hapo kwa roho kwa mkono ya kushoto. Wao walikuwa nasema mheshimiwa asijaribu kuingia kwa hiyo mkutano ya seka. Na wakati mheshimiwa alisema mimi nitakosaje kuingia kwa mkutano ya MP wangu, wakamwambia no, uruhusiwi kuingia. Sasa katika ile hali ya kusukuma tukapikwa swap, mheshimiwa akataimiwa, ndio mmoja akanispika swap nikaanguka chini. Akampiga ngumi tena nikaanguka. Sasa ndio wakaruka kwa huyu mwenzangu, ndio wakapata nafasi ya kudunga sasa mheshimiwa kisu. Sisi hatukuwa tumefika pale mahali hiyo mkutano ya seka ilikuwa. Tulikuwa bado tuko njiani tukielekea kwa hiyo boma. Yes.